Sasa hapa ndio nilikuwa nakwambia Karen Victoria Cots. Ai, siago. Karen Victoria Cots. Wa. Huko ni kwa nani kusuri hivi? Si kuna vitu mzuri. Ona. Ikiti. Nikalie ikiti. Mimi nataka kukalia hapa. Nachoma nini? Ona vile ni mzuri. Ona kila kitu unachukulia gani? Lazima unichukulie kitu. Leo ni Mother's Day. Sio toka bure. Ona hii. Ona wa. Akisi ni kusuri. Nilikwenda mami. Mami nilimulia sweetie. Mimi sina pesa wewe. Nyamaza. Na hizi umeshika. Alafu tutakukula shika. Wewe ndio utakula jioni. Ona, nataka haka. Mamu utavunja. Unabia nani hivyo? Mamu, utavunja na sina pesa. Sasa ulikuwa unaleta kara ni nini kama una pesa? Mamu unachoma. Hivyo ndio tulikuwa tunasikia mkituambia hamuna pesa tukiwa wadogo. Lakini usijali, nimekuja kukusurprise. Twende nikakuonyesha ile kitu nataka kukuchukulia. Uko serious? Eh? Hiyo iko wapi? Wacha nikuonyeshe. Unaona kama hii? Eh. Nataka nikuchukulie kitu kama hiyo. Wacha nikuonyeshe. Ni gani unataka? Hii iko aje? Hii. Hii kwanza nikuwekelea zile vitambaa zangu za green. Kwisha. Unaharibu. Yero, si ndio? Hapana. Hii ya uwekelea vitambaa. Ah. Kuja. Sasa. Kuna hii. Nataka nikuonyeshe vile unavyozipanga. Hii unaona aje? Bas, ndio hii. Wamama wa shamba wakikuja watoshee vizuri kabisa. Bas. Ndio hii. Aya, sasa tuzunguke hivyo. Kuna kitu kingine? Tunakoma. Okay, huko ni Karen. Unajua kama mali mingi na unipelekagi. Sasa hapa ni outdoor. Victoria Cots wako na mpaka outdoor. Najua mahali kwingi. Unajua Victoria Cots pia wako Liara, wako Mombasa Road, Garden City, Westlands. Najua yote. Ukitaka tunaweza pia piga raundi uone. Okay. Wako variety ndio wako na mingi. Sana. Sana kama hiyo. Wewe.